Na Nipashe inaendelea na taarifa kwamba imekuwa afueni kubwa kwa Wakenya na wafanyabiashara wanaoagiza magari kutoka nchi za ngambo baada ya Wizara ya Viwanda kufutilia mbali pendekezo la kupiga marufuku kuingizwa nchini kwa magari yaliyotumika kwa zaidi ya miaka mitano. Pendekezo hilo lilikuwa limezua mzozo baina ya wafanyabiashara wa magari na serikali, walipolalama kwamba serikali haikuwahusisha walipokuwa kitunga sheria hiyo. Waziri wa Viwanda Peter Munya alipofika mbele ya kamati ya bunge hii leo alisema kwamba wizara yake itafanya mkutano kuwashirikisha wadau wote kusuluhisha masala yenye utata. Munya pia alidokeza kwamba kupigwa marufuku kwa uagizaji wa magari hayo yaliyotumika kutasaidia ukuzaji wa sekta ya viwanda humu nchini. Another one year window for people to prepare. Those who feel strongly that they will lose employment or they will lose livelihoods if we do it in July. We give them another year to prepare. What remains now is a policy proposal that is going through the motions, Mr. Chairman. Status quo obviously remains.